Ngojewa sana kule mnaenda, lakini hata kama hapa duniani hakuna mtu wako na haja na mwanaume. Mama yako hata kama umeoa anangoja pesa zako, mama yako, na ni haki yake. Mke wako ndio hatari zaidi, anangoja hiyo pesa mwanaume. Na ndugu zako wanatamani ungeondoka wagawane hiyo mali. Na dada zako wanakulemea. Na ukitoka barabarani polisi mkono juu, naye polisi anangojea pesa yako. Na ukitorokea kanisani, pasta na mzee wa kanisa wanangojea pesa yako. Hauna mahali mwanaume utaponea. Na hata nyumbani umbwa anangojea umpelekee nyama. Oi, Mungu wa wanaume. Mungu wa wanaume asipokuja haraka, wanaume wachache kanisani na ni wachache kwa harusi. Ni wachache hata kwa matanga na wani wengi sana kwa jera. Ni wengi kwa jera. Na wamejaa hospitalini. Watu wakirara ICU watu 20, wamama 10, wanaume 10. Wamama 9 wanatoka, moja anakufa. Na wanaume 9 wanakufa, moja anatoka. Kwa hivyo mwanaume, wacha maringo, maana hakuna mtu anakuhitaji. Hakuna. Hata hapa kwa kanisa hakuna mtu.